Boni, oza bien? Karibu kwa Jifunze Lingala na Pauline. Siku ya leo ningependa tujifunze saa. Saa ngapi? Ezali ngonga nini? Ni saa ngapi? Karibu uweze kunisikiza. Saa katika lugha ya Lingala ni montre. Saa, montre. Montre ni lugha ya French ambayo hutumika sana kwa kutaja jina saa. Sisi kwa Kiswahili tunasema saa, na pia tunatumia saa katika lugha, katika sentensi. English tunasema watch. Watch. Saa kwa wingi ni bangonga. Bangonga. Masaa. Bangonga. Ngonga ni saa ikiwa moja. Ngonga. Ngonga nini? Saa ngapi? Ezali ngonga nini? Ni saa ngapi? Okoya ngonga nini? Utakuja saa ngapi? Nitakupea maneno rahisi sana ili uweze kujua saa au wakati wa saa. Utasemaje ni saa 2 na Lingala? Tutasema ezali ngonga ya mibale na tongo. Kama ni asubuhi, ezali ngonga ya mibale na tongo. Ni saa 2 ya asubuhi. Ekomi ngonga nini? Imefika saa ngapi? Na ngonga oyo te. Sio kwa isa ama si saa hii. Na ngonga oyo te. Ekozua ngonga moko. Itachukua lisa limoja. Bangonga mibale. Bangonga mibale ni masaa 2. Okomi ngonga ya malamu. Umefika saa nzuri. Sasa ukitaka kusema ni saa 3, utafuata tu mpangilio huo. Kumbuka tuliweza kujifunza nambari katika lugha ya Lingala. Eza ngonga ya misato na tongo. Lazima useme ni wakati wa asubuhi ama wakati wa usiku. Ezali ngonga ya mibale ama ngonga ya misato na tongo, tutasema ni saa 3 ya asubuhi. Ebu taja. Saa ya 4. Ezali ngonga ya mine na tongo. Ezali ngonga ya 5 na tongo. Ni saa 5 ya asubuhi. Mine ni 4. Ni saa 4 za asubuhi. Ezali ngonga ya zomi na pokwa. Ni saa 10 ya jioni. Sawa. Je, ikifika saa ya mchana saa 6, tutaweza kusema nini? Ngonga ya midi. Ngonga ya midi. Masaa za asubuhi huitwa tongo. Masaa za mchana huitwa moi. Masaa za usiku katika lugha ya Lingala inaitwa butu. Na masaa ya jioni je? Inaitwa pokwa. Sema pokwa. Sawa. Katikati ya usiku. Tuko na wakati wa katikati ya usiku. Kama saa 6 ya usiku, tutaita nakati ya butu. Masaa 24 hutumika sana Kongo kwa sababu ya lugha ya French. Lakini sisi tunatumia saizi kwa mafunzo tunatumia masaa
12. Ikiwa utakutana na mtu au unasema juu ya saa, ni vyema kutaja hiyo wakati. Ni vyema kutaja wakati. Ezali ngonga ya moko na tongo. Ni saa 1 ya asubuhi. Vile tumeweza kujifunza, mfano wa kutumia midi, tutasema eza ngonga ya midi. Yaani ni wakati, ni saa za mchana. Au tunaweza sema ezali ngonga ya motoba, ambao ni 6. Ezali ngonga ya mine na butu. Ezali ngonga ya mine na butu ni saa 4 ya usiku. Alafu baada ya saa 12 tutaanza tena kutaja saa 1 na butu. Kumbuka butu ni usiku. Tulisema butu inaitwa nini? Ni usiku. Butu. Dakika tutaita nini na Lingala? Sema miniti. Minute ni dakika. Sekunde ni second. Second ni sekunde. Ezali ngonga ya misato na miniti zomi. Ni saa 3 na dakika 10. Ezali pokwa totongo. Je, ni jioni au usiku? To ni au. Pokwa ni jioni. Tongo ni asubuhi. Sawa. Ezali ngonga na ngai ya kokende. Ni saa zangu za kwenda. Ezali ngonga na ngai ya kolala. Ni saa yangu ya kulala. Nataka kukupa kazi hapo nyumbani wakati unapopumzika. Wakati mtu anapokuuliza ni saa ngapi, jaribu kujibu katika lugha ya Lingala mara moja. Ezali ngonga ya moko na tongo. Unaona? Ngonga ya moko na butu na kadhalika. Tuonane tena katika darasa letu linalofuata. Fanya practice. Vile mimi hupenda kusema, practice makes perfect. Practice inafanya unaweza kukua shwari katika lugha ya Lingala. Tokomona na Bizu.